Na kwingineko, serikali za kaunti zimetoa tahadhari kwa wamiliki wa vilabu vya pombe na sehemu za burudani kuwa vitafungwa iwapo havitazingatia sheria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, Jonathan B, ameshaamrisha kufungwa kwa sehemu zote za burudani zilizoko katika maeneo ya makazi huko Eldoret. Haya ni huku gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akitangaza kuwa vilabu ambavyo havitachukua leseni vitafungwa kuanzia wiki hii. Viongozi hao walizungumza katika sherehe za Jamhuri Dei. Shamra shamra za Krismasi zikibisha hodi. Serikali za kaunti sasa zimetoa kucha na kuonya vilabu na sehemu za burudani dhidi ya kukiuka sheria zilizoko kuhusiana na sehemu hizo za burudani. Gavana wa Uasin Gishu, Jonathan B, akiamrisha kufungwa mara moja kwa vilabu vinavyopatikana katika makazi ya watu jijini Eldoret, huku gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiahidi kukaza kamba zaidi kuhakikisha kuwa sehemu za burudani zinazingatia sheria. Those clubs that are upon sheria will now operate beyond 11. Will not allow music la mahali, you are on notice. Na tutakurukia. Utashangaa vile tumekuja. Na nimeambia wale wanachukua pesa kwa jina langu, kama wao wanakusaidia, utaona kwamba utajua haujui. Today our children can sleep peacefully without endless noise from discos and nightclubs. It cannot be that young people cannot sleep because old people are enjoying themselves downstairs. We must restore sanity, we must restore order, and that is a dream of those who are there before us. Katika kaunti ya Kirinyaga, gavana Anne Waiguru pia aliamrisha msako dhidi ya vilabu ambavyo havijalipa leseni ya mwaka huu, akidai kuwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga inapoteza ushuru wa zaidi ya shilingi milioni moja kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipia leseni zao. Tutaanza kuanzia wiki hii kuzunguka wale ambao hawana license, watatusamehe kwa sababu tutawafungia biashara zao, lakini mtu akuwa amelipa tutamwacha endelee na biashara, kwa sababu pesa zile ambazo kaunti ya Kirinyaga imepoteza ni zaidi ya milioni 100. Kwa upande wake, gavana wa Meru Kawera Mwangaza alihudhuria sherehe za Jamhuri katika uga wa michezo wa Nkubu akiandamana na mwakilishi wodi mmoja, huku akiwasuta baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo kwa kuchochea madhila yanayomkumba katika bunge la kaunti ya Meru. I am here this year, I am here next year, I am here the year after next year. Niko hapa miaka tano na Mungu akiongezea ingine tano niko hapa kama gavana. Hakuna mahali ninaenda mpaka nikamilishe kazi ya kuokolea mtoto wa Meru. Katika kaunti za Kisumu, Kisii, Kajiado na Nyeri, idadi ndogo ya watu ilijitokeza kwa sherehe za Jamhuri Dei, baadhi wakilalamikia kukosa matumaini kutokana na gharama ya juu ya maisha. Viongozi mbalimbali hata hivyo walitoa wito kwa Wakenya kusalia macho na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuzuia visa vya uhalifu msimu huu wa Krismasi. Laura Utieno, Runinga ya Citizen.